Majina yako na utokako? Majina yangu ni Cynthia Wangoi kutoka Kenol. Chenye kimenileta hapa kwa Howlow ni kuja kuchukua hii pikipiki yangu ambayo niliinunua kwa bei ya chini na ya kipekee ya shilingi 952. Hii pikipiki kutoka kwa Howlow nimeipangia kubeba wateja wangu ambao wanakuja huko Kenol kwa ofisi yangu kununua mashamba. How low can you go? Unaweza enda chini? Chini, chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Imarisha biashara yako na pikipiki aina ya TVS Lexon 50X kutoka soko la Howlow. Bid sasa uipate kwa bei yako ya chini na kipekee, ni rahisi kama ABC. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno boda kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid, bid, bid sasa upate pikipiki mpya kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.